na msukosuko wa maisha, the contestations of this world, yale mabishano ya ulimwengu huu, the sorrows of this world, huzuni za ulimwengu huu. And so that may have been your story this past year, huenda hiyo ndio imekuwa hadithi yako mwaka uliopita. But this past year, lakini mwaka huu uliopita, this past day, hii siku ambayo imepita, December 31st, December tarehe 31, the year 2015, mwaka wa 2015, we witnessed, tulishuhudia an unparalleled visitation here, utembeleo usioweza kusawazishwa hapa. There were so many creepers walking here, kulikuwa na viwete wengi wakitembea hapa. I could not reach them all, singeweza kuwafikia wote. The little babies that were all crippled, watoto wachanga wadogo waliozaliwa viwete, they got up, walisimama, and walked in our eyes here, na wakatembea machoni petu hapa jana. And those babies that could not speak, na wale watoto ambao hawangeweza kuongea, they took microphones and began to learn new words to sing, wakachukua kipaza sauti wakaanza kujifunza njia mpya za kuimba. That ears opened live on camera here. Masikio ya viziwi yalifunguka moja kwa moja katika kamera. Many more healing, many lunatics, na uponyaji mwingi mwingineo, upya wale wenye wazimu wengi, set free, wakawekwa huru. Tumors dissolved, uvimbe ukayeyuka. The senior government doctors are here, wale madaktari wakaza juu kwa serikali wako hapa. They behold the testimony, walishuhudia hizo shuhuda. Saa hizi vile naongea wana testimony, saa hizi vile ninavyoongea wako na shuhuda. Of one of the cases of HIV AIDS that has been healed, ya moja wapo ya kesi ya virusi vya ugonjwa wa ukimwi ambayo imeponywa. And I can go on and on and on and on and on, na ninaweza nikaendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea kuelezea what the Lord has done in this land, kile ambacho Bwana ametenda katika nchi hii. I want to bring it to you in your blessed home, lakini ningependa kuwaleteni katika masebuleni mwenu. On this day, katika siku hii, that when the Lord does such things in a land, ya kwamba wakati Bwana anapotenda mambo kama hayo katika nchi, these mighty miracles, hii miujiza mikuu, they are meant to evangelize to us, inasababishwa kutufanyia uinjilisti. They are meant to speak to your hearts, inasababishwa kuzungumza na mioyo yenu. That's why I say, na ndio sababu nikasema, that maybe your story of the past year, kwamba huenda hadithi ya mwaka wako uliopita, may not have been good, huenda haukuwa nzuri. Maybe it was divorce in that family, labda kulikuwa na talaka katika hiyo jamii. Maybe the doctor said now you have HIV, labda madaktari walisema sasa una virusi vya ugonjwa wa ukimwi. Maybe it's a cancer, labda ni saratani. Maybe you gave birth to a blind baby, labda ulimzaa mtoto kipofu. Maybe you lost your job and your house, labda ulipoteza kazi yako na nyumba yako. I want to say this to you at the beginning of this new year, ninataka niseme haya kwako mwanzoni kwa mwaka huu, that the Lord has testified here in a mighty way, kwamba Bwana ameshuhudia hapa katika njia kuu, in the tremendous visitation of his healing, katika mtembeleo wa ajabu uponyaji wake. So yes, kwa kweli ndio, this year 2016, mwaka huu wa 2016, there is a way, kunayo njia. The Lord now can change that story, Bwana sasa aweza badilisha hiyo hadithi, and give you another story, na kukupatia hadithi nyingineyo. This year, mwaka huu 2016, mwaka wa 2016, and remember, nakumbuka, it all begins with that innocent baby step, inaanzia na hizo hatua za kitoto. Yote huwa huanza na ile hatua ya kitoto, yote huanza na hiyo hatua ya kitoto, of receiving Jesus, ya kumpokea Yesu in your heart, katika moyo wako. We saw even the Muslim girl who's like eyes open, tuliona hata msichana wa Kiislamu ambaye macho yake yalifunguka hapa. So this is beyond religion, kwa hivyo hii ni zaidi ya dini. This is about developing a personal relationship, hii inahusiana na kuendeleza uhusiano wa kibinafsi with your creator, na muumbaji wako. His name is Jesus, jina lake ni Yesu. So this year, kwa hivyo mwaka huu, my prayer to you in your home, ombi langu kwa maboma yenu, is that where there was shame, ni kwamba mahali kulikokuwa na aibu, the Lord may now cover you, Bwana sasa akufunike. That where there was lack, kwamba mahali kulikuwa na ukosefu, the Lord may now provide a spiritual need,
The righteousness of the word. That after that, everything else may be a bonus unto your life. Listen to me, precious people of Kenya and beyond. And all the nations tuned in here. The nations that are watching this by web streaming. By web streaming. The nations that are represented here. I am blessing Kenya this year with my sharp table prophetic tongue. That as I stand here for Kisumu, pronouncing the blessings of God, that this will resonate in your nation, that the Lord may now be vividly present in your home. Maybe you are a leader of the nation, and you've been wondering which way to go. Which God to worship? Today, it has been resolved here that the God that heals them here, the next people get up and walk for free, that God will be worshipped. So my prayer to you as leaders and the people of Kenya, people of Uganda, the people of the neighborhood, the region, my prayer to you is this, that in this year, you may seek the Lord, that in seeking Him, He may draw near to you and reveal to you deeper things about the Messiah, even visit you and transform your lives, transform your nations, transform your leadership, even your families. Those of you who did not even have fare for hospitals, now the healer of all healers, He has unleashed open heavens here. Remission has come. In the mighty name of Jesus, I bless you, Kenya. I bless you, the families of Kenya. I bless you, the families of all of the world children. I bless the mighty pastors and bishops who have come from many nations here. This year, 2016, may you walk with the Lord in a holy walk, in the mighty name of Jesus. And so it shall be, according to the words of my tongue. Amen. Amen. Thank you. Asante. Just wait there. But yeah, to thank you so much. Asante, no. Standing up on your feet, I know some of you are a bit tired. We're going to worship. That we may bring worship into their homes. Your nations. What a mighty way to begin the new year. With the visitation of the Lord. Thank you very much. Pastor Joyce. Thank you. Amen.